Tonyango. Mfungaji wa bao la kwanza Pape Ndiaye ndiye ambaye kapewa jukumu la kupiga huo mkwaju wa penalti. Haya, Aishi ni moja makipa ambao wana uwezo mkubwa kucheza mikwaju ya penalti. Subiri hapa, anakwenda kufanya kitu ambao ulipigwa kushoto kwake na akaufuata. Haya, anajaza kona juu juu kule, anaondoa Henok.